إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Hakika waislamu wanaume na waislamu wanawake na waumini wanaume na waumini wanawake na watiifu wanaume na watiifu wanawake na wasema ukweli wanaume na wanawake na wanaosubiri wanaume na wanawake na wanyenyekevu wanaume na wanawake na watoao sadaka wanaume na wanawake na wanaofunga wanaume na wanawake na wajihifadhi tupu zao wanaume na wanawake na wanaomdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wanaume na wanawake Mwenyezi Mungu wameuandalia msamaha na ujira mkubwa. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون له الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Haiwi kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke kuwa na khiari katika jambo. Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokata shauri katika jambo lao. Na mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake basi hakika amepotea upotofu ulio wazi. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah واتقِ الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. Na ulipomwambia yule Mwenyezi Mungu aliyemneemesha nawe ukamneemesha shikamana na mkeo na mche Mwenyezi Mungu na ukaficha nafsini mwako aliyotaka Mwenyezi Mungu kuyafichua nawe ukawachelea watu hali Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki zaidi kumchelea basi zaidi alipokwisha haja naye tulikuoza wewe ili isiwe taabu kwa waumini kuwaoa wake wa watoto wao wa kupanga watapokuwa wamekwisha timiza nao shuruti za talaka na amri ya Mwenyezi Mungu ni yenye kutekelezwa. Ma kana ala nabi min haraj fima faradha Allah lah sunnata Allah fil ladhina khalaw min qabl wa kana amru Allah qadran maqdura. Hapana ubaya kwa nabii kufanya aliyomhalalishia Mwenyezi Mungu. Huo ndio mwendo wa Mwenyezi Mungu kwa waliopita zamani. Na amri ya Mwenyezi Mungu ni kudra iliyokwisha kadiriwa. Alladhina yuballighuna risalati Allahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Waliokuwa wakifikisha risala za Mwenyezi Mungu na wanamuogopa yeye na wala hawamuogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndiye atoshai kuhisabu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin
Wa kana Allah bikulli shay'in alima. Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Hakika wenye kutii miongoni mwa wanaume na wanawake, na wenye kumsadiki Mwenyezi Mungu na mtume, wanaume na wanawake, na wenye kusimama kutiifu wanaume na wanawake, na walio wa kweli katika kauli zao na vitendo vyao katika wanaume na wanawake, na wenye kusubiri katika kubeba mashaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wanaume na wanawake, na wenye nyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu wanaume na wanawake, na wenye kuzihifadhi tupu zao kwa yasiyokuwa halali wanaume na wanawake, na wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi katika nyoyo zao na ndimi zao wanaume na wanawake, Mwenyezi Mungu amewaandalia kuwasamehe madhambi yao na kuwalipa malipo makubwa kwa vitendo vyao. Haimjuzi muumini mwanamume au mwanamke kuwa na hiari katika jambo lolote baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake wakishalihukumia. Na mwenye kwenda kinyume na alivyohukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi amejitenga mbali na njia iliyo sawa kwa umbali ulio dhahiri. Nakumbuka pale ulipomwambia Zaid bin Haritha, ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa kumwongoa kwenye Uislamu, na wewe ukamneemesha kwa kumlea na kumkomboa utumwani, shikamana na mkeo Zainab binti Jahshi na umche Mwenyezi Mungu na vumilia kukaa naye. Na wewe ulikuwa unaficha nafsini mwako ambayo Mwenyezi Mungu atakujadhirisha, yani kuwa yeye atampa talaka na wewe utakuja muoa. Na wewe ukahofu watu sije kukulaumu, na Mwenyezi Mungu ndiye anastahili umhofu, japokuwa hayo ni mashaka juu yako. Basi zaidi alipokuisha haja naye na akampa talaka kujiondolea dhiki ya kuishi naye, tukakuoza wewe ili iwe ni chanzo cha kuvunja ada iliyo mbovu. Baada ya hayo hapana ubaya tena kwa Uislamu kuoa waliokuwa wake za waliokuwa wamewapanga utoto baada ya kuisha utaliki. Na amri ya Mwenyezi Mungu aitakayo ni lazima iwe bila pingamizi. Nabii hana makosa kutenda kitendo alichomwamrisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameweka mwendo huo kwa manabii waliotangulia, kuwa wasipige marufuku walichohalalishia na akawakujulia. Na amri ya Mwenyezi Mungu ni kupitisha alichopitisha na hukumu iliyothibiti. Manabii hao ndio wanafikishia watu jumbe wa Mwenyezi Mungu kama tulivyowateremshia. Nao wanamhofu yeye wala hawamhofu yeyote asiyekuwa yeye. Na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa yeye ndiye mwangalizi mwenye kuhesabu. Muhammadi si baba wa yeyote katika wanaume wenu, hata iwe ni haramu kwake kumwoa mtalaka wake, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwenye kuhitimisha manabii wote. Juu yake ni kufikirisha ujumbe kama alivyomuamrisha Mola wake mlezi bila ya kumchelea yote. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuvizunguka vitu vyote kwa ujuzi wake.